Niwa yoga yoga sabi yoko mtu anamna hiyo, nyosha kwa mkono. Harumu nuhu, aduzi kiganza. Na mimi na shangu ya naona vizuri. Yoko mtu anamna hiyo, nyosha kwa mkono. Niza yoko mwana na ezaliwa haruri ho, azamu kiganza. Na mimi ya kuna Mungu wa mbele sana. Ngize kuna mwimani wa Mungu jishi. Amen. Happy Sabbath. Happy Sabbath.
Imana ni nziza, ibintu byose atubwiye kuri gahunda y'ubatizo. Turi kuregera pasitoro n'ababishinze bose bahamagara korale New Paradise imbere imbere. Turi kuregera pasitoro n'abari kwitegura korale New Paradise ni karibu kwenye stage, na tuendelee kubarikiwa pamoja. Sasa mnajiandaa, tuharakishe tukimaliza kubatiza tutapewa ingine programu na mzee wa kanisa. Usiondoke kabla kupewa programu. Mungu awabariki kidogo, kila kitu kiko sawa. Najua tumbu inavuma nasi chani haiko, tuhangane kutumana kubatiza zile ila zira nyingi. So,